Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kutoa hukumu ya shauri la mkataba kati ya Dar es Salaam Young Africans na mchezaji wao Bernard Morrison, na hukumu kusomwa na mwenyekiti Elias Mwanjara ikimwacha huru Bernard Morrison, upande wa Yanga ulioshindwa kesi hiyo umetoa taarifa kwa umma inayosema uongozi wa klabu ya Yanga haujaridhishwa na hukumu iliyotolewa leo na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF katika shauri letu na mchezaji Bernard Morrison. Kutokana na hukumu hiyo, uongozi unakusudia kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS mara baada ya kupata nakala ya hukumu kutoka kamati husika. Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wawe watulivu na kuendelea kushirikiana na uongozi. Uongozi unawataka wanachama na wapenzi wawe watulivu na kuendelea kushirikiana na uongozi katika maeneo mbalimbali ya maendeleo ya klabu. Aidha, uongozi utaendelea kushirikiana na wadhamini wetu katika kujenga klabu yetu. Daima mbele, nyuma mwiko, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 12 mwezi wa 8 2020. Baada ya hukumu hiyo, Simba Sports Club nao kesho tarehe 13 mwezi wa 8 2020 watakuwa na press conference katika hoteli ya Serena. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.